Ipi ni laptop kali kati ya Core i3, Core i5 au Core i7? Na ipi ni laptop ambayo ni sahihi kwa matumizi yako wewe ya photography au videography, yani video editing au photo editing? Leo naenda kukupa jibu sahihi kwamba ipi ni sahihi kati ya Core i5, Core i3 na Core i7, na ununue ipi kwa kufuata vigezo gani ili usiweze kupoteza hela yako. Na hata kama ukiwa na pesa ndogo, ununue ipi, lakini uzingatie kitu gani na kitu gani ili uweze kupata laptop ambayo ni sahihi na inaweza kufanya kazi zako zote. Kwanza kabisa naweza kujibu kwamba zote tatu ni sahihi kwa photo editing na video editing. Inategemeana na photo editing ambayo unaifanya wewe au editing ambazo unazizingatia wewe. Kwa mfano tukianza na Core i3, ni laptop ambayo ni laptop ya kiwango cha chini, tuseme laptop ya kuanzia, lakini laptop ambayo kuna vitu ukivizingatia inaweza ikakupa offer au ikakuoffer vitu kuweza kupata uwezo mkubwa wa kuweza kufanya editing ya video, kufanya editing ya video za kawaida, tunaita lighting editing, yani video nyepesi kama HD, video za kawaida hizi inaweza kufanya kwa i3, lakini pia inaweza kufanya photo editing za aina zote. Hapa vitu ambavyo utavikosa labda tuashumu labda kama kuedit labda 4K, kuedit nini, ukiwa na Core i3 inaweza ikawa inakubana kwa sababu yenyewe ina core chache. Kwa hiyo Core i3, kitu ambacho unatakiwa uzingatie kama unataka kununua Core i3 kwa ajili ya photo editing na video editing ni generation ya computer cha kwanza, na generation nzuri ambayo inashauriwa kwa Core i3 ni at least uanzie generation kuanzia generation ya 9, generation ya 10. Hii inaweza kukufavor zaidi kwa sababu kwanza imeongezwa teknolojia kubwa ambayo inaweza kufanya wewe kuweza kuedit video au picha kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatumia Core i3 lakini kwa kuzingatia hiyo. Na kitu kingine ambacho unaweza kukizingatia ili kuweza kufanya kazi hata hiyo Core i3, licha kwamba ni laptop ambayo ni ndogo au niseme laptop ya kuanzia, ni RAM. RAM lazima uzingatie, na kama unaweza kuweka RAM kuanzia GB 16 na kuendelea inaweza ikapendeza zaidi kwa sababu inaweza kusaidia kwa jepesi. Na storage pia unaweza ukaifavor ukaiwekea SSD ili uweze kufanya kazi kwa urahisi na kwa uchapu zaidi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia kama ukinunua Core i3 ambayo ni laptop kwa ajili ya kuanzia. Na laptop ya pili ni Core i5. Hii laptop ambayo ananunua yule mtu au unanunua yule mtu ambaye unataka kufanya niseme tunaitaga unataka kupata performance kubwa, yaani unataka kubalance kati ya performance na pesa. Ni una pesa ya kawaida lakini unataka kubalance kupata performance kubwa na pesa, yani uweze kubalance hivyo vitu viwili, ndio tunanunua Core i5. Core i5 ni laptop ambayo ya kati au niseme mid range kwa ajili ya mtu ambaye anaweza ana balance hivyo vitu viwili, kwamba ana pesa kiasi fulani lakini hana pesa nyingi sana, au ana pesa nyingi sana kununua laptop, budget yake sio kubwa sana lakini anataka kupata performance kubwa, ndio unanunua Core ngapi? Core i5. Na hii nayo pia kuanzia generation ya 7, generation ya 8 na kuendelea iko vizuri sana. Na vitu vingine vya kuzingatia ni zile SSD ya storage ya laptop, kama utaweka GB nyingi labda kuanzia GB 500, lakini pia SSD inaweza ikapendeza zaidi kwa sababu itakufanya kompyuta yako iweze kuwa fast. Kwa hiyo hii ni kompyuta ambayo ni nzuri pia Core i5 na inaweza ikaedit zote. Hii ni ya katikati, kwa maana yake inaweza ikagusa kidogo 4K lakini sio kwa ukubwa ule, inaweza ikagusa kidogo mambo ya graphic lakini ni laptop ambayo unaweza kuipata kwa bei za kawaida lakini ikaweza kufavor performance kubwa. Na laptop ya mwisho ni Core i7, ambayo Core i7 ni laptop ambayo tunaita ndio laptop special kwa ajili ya kazi nzito, kazi ngumu. Na hii yenyewe inaweza kuedit 4K lakini wanaita overclock, inaweza ikajiboost uwezo wake wa zaidi ambao umeandikiwa. Kwa mfano hata kwenye processor speed inaweza ikawa labda ina processor speed labda 2.5 lakini inaweza ikawa na jiboost mpaka 4 point ngapi mpaka 5 point ngapi. Hii hapa, hizi ni special kwa ajili ya kazi ngumu na hata gharama yake ni kubwa. Lakini hii pia na unavyonunua lazima uzingatie generation, kwa sababu kama ukinunua labda ukiwa na kufahamisha kumiliki Core i7 ambayo ilikuwa generation ya 4 ilikuja kupitwa uwezo na Core i3 generation ya 8. Kwa hiyo generation ni kitu cha muhimu kwenye computer kabla ya kuzingatia hizo Core i3, Core i5, Core i7. Cha kwanza ni generation, kwa sababu kwenye kila generation kuna vitu wameviongeza ambavyo ni teknolojia kubwa ambao kwenye zile generation za mwanzo hazikuwepo. Generation, nikisema generation namaanisha kizazi cha computer au kizazi cha laptop. Kwa hiyo kwenye hizo generation kuna vitu wameviongezea mle ndani yake ambavyo vinakusaidia wewe kuweza kupata better performance zaidi kuliko generation ya. Kwa hiyo cha kwanza cha kuzingatia generation, na generation karibia zote zinaanzia 8 kwenda juu ndio nzuri. Za chini zinafanya kazi. Kwa mfano Core i5 generation ya 7 inafanya vizuri na edit vizuri, highlight na ina export faster sasa ukifungia SSD. Lakini
hata kwa i3 zipo ambazo zina power nzuri. Kwa hiyo kuna ile ya kumezeshana kwamba ni lazima uwe na Core i5. No, wewe zingatia generation, zingatia RAM, zingatia storage ya ndani, unaweza kupata performance nzuri na unaweza kuenjoy kwenye kazi yako ya kufanya photo editing au video editing. Natumai umeenjoy na umejifunza kitu. Unaweza kumuita mwenzio ukamuunganisha mwenzio na umwambie hawezi kuja kuweza kujifunza pamoja na sisi kwenye akaunti yetu. Pia unaweza usisahau ku like hapo chini, usisahau ku subscribe, usisahau ku share, usisahau ku comment na uandike chini unatamani tujifunze nini ambacho kinahusiana na mambo ya production ya picha, video, media na kitu chochote. Kama una swali lolote hapo chini, unaweza kuniondosha kwenye comment na ndio itakuwa video yetu ijayo. See you.